juzi mahakama moja anasema ati ile kamati ya mbele huko ya kuteua wale wanachama wa IBC atiendelee kufanya kazi yake. Nasema hiyo ni upuzi. Ni upuzi. Ile kamati yaweze kufanya kazi manake ilikuwa tayari imevunjwa na bunge. Sasa hii report ya kina Wandai na Kalonzo ukienda mbele ya bunge ipitishwe ndio tutaanza mambo ya IEBC. Lakini bado tunawadai mambo ya gharama ya maisha. Gharama ya maisha bado tunawadai. Tuliwaambia tulienda kwa barabara kwa sababu mambo manne sio. Tuliwaambia barabara bado iko. Si barabara bado iko. Na mko tayari? Mko tayari? Mko tayari? Kama hiyo nimeambia hiyo silaha tuko naye. Nimeambia Zakayo shuka chini. Shuka chini. Sasa Wakenya wana hasira zaidi. Hasira imepanda zaidi. Juzi alisema yeye anaweza kuendelea mbele hata kama mahakama imeamua. Ati hajali mambo ya mahakama. Akaalika yule mama. Mama ambaye ni Chief Justice. Ati aende ikulu wajadiliane. Nilimshauri huyo mama usiende ikulu. Utashika mateke huko. Akaenda. Kutoka huko yeye anasema ati amepewa pesa ya kuajiri majudges. Pesa ya mambo ya bajeti yafanywe katika ikulu. Na bwana speaker, bwana Wetangula alikuwa huko. Sasa wana bwana Wetangula mwenyewe ameenda mahakamani. Hii sheria ilikuwa imetoka kwa bunge. Ikaenda kwa bwana Ruto akaweka sahihi. Sasa watu wengine wakaenda mahakamani. Mahakama ikisema hii sheria si halali. Bwana speaker katika ulimwengu mzima hana uwezo tena kwenda mahakamani. Anaenda kama nani? Ameenda kama nani? Bwana Wetangula hafai kuwa speaker ya bunge ya Kenya. Shenzi sana. Shenzi sana. Shenzi sana. Kama wewe ni speaker umeshapitisha sheria, kazi yako imekwisha hapo. Sasa imebaki katikati ya serikali kuu na nini na mahakama. Sio kazi tena ya bunge tena. Wewe huwezi kwenda mahakama bila kuuliza wabunge. Speaker ni mtumishi wa bunge. Yeye ni mtumishi wa bunge. Hawezi kwenda kwa mahakama bila kuuliza idhini ya wabunge. Alienda kama nani? Ameenda kama nani? Sasa sisi tumesema ya kwamba kama tumesema huyu mama na wale nini wale mahakama wake waache kuingia na serikali ya Ruto katika manyumba. Kazi mambo ya usharati hatutaki tena. Tumeelewana vizuri? Tumeelewana vizuri? Tumeambia huyo mama ya kwamba mambo ya pesa, kama mahakama inataka pesa unafanya ombi kwa bunge, sio kwa state house. Hiyo ni makosa kubwa sana. Sisi sawa? Tumeelewana vizuri? Kwa hivyo sisi tunasema tuko macho. Nataka nyinyi muwe macho. Mbaki macho. Mbaki nini? Macho. Mbaki nini? Macho. Wakati nakuja tu. Ukifanya nyokonyoko namna hii. Nyokonyoko namna hii. Tutaeleza nyinyi. Sawa sawa? Sawa sawa? Eh? Sasa nataka vijana waingie ndani ya chama cha ODM. Mko tayari vijana? Mko tayari? Ngapi wako tayari nione mkono?